La ulinzi la Israel Jumapili hii limetangaza kuwa limemuua Nabil Kauk, huyu ni kamanda wa kitengo cha usalama wa kinga wa Hezbollah, cha Hezbollah na mwanachama wa baraza kuu la Hezbollah katika shambulio la anga lililofanyika Jumamosi. IDF haikutoa maelezo kuhusu eneo la shambulio hilo, lakini ilimuelezea Kauk kama aliyekuwa karibu na uongozi wa juu wa Hezbollah na kumlaumu kwa kushiriki moja kwa moja katika mipango ya mashambulizi ya huko Israel na raia wake. Kauk alikuwa ametajwa kama gaidi wa kimataifa na Marekani mnamo Oktoba 2020, ambapo Marekani ilisema alikuwa amewakilisha Hezbollah katika matukio mbalimbali, iko ni pamoja na yale ya kuwakumbuka wanachama wa Hezbollah waliokufa na kamanda wa walinzi wa mapinduzi ya Iran Qasem Soleimani, ambaye aliuawa katika shambulio la drone la Marekani mnamo Januari 2020. Hezbollah bado haijatoa tamko kuhusu kifo cha Kauk. Lakini pia katika tukio linalohusiana, jeshi la Lebanon lilitoa taarifa kali Jumapili likuomba wananchi wa Lebanon kudumisha umoja wa kitaifa wakati huu wa hatua hatari na nyeti katika historia ya taifa hilo. Sasa nianze na Sma. Kama ambavyo tunawafahamu wana SNS, Sma umetajwa sana. Kuna watu ambao walikuwa wanasema tunakusubiri Sma, tuone utakuwa na kauli gani leo baada ya kifo cha Hassan Nasrallah. Kwanza tuanze na tukio lenyewe. Ni blow kiasi gani, ni pigo kiasi gani kwa kiongozi mkuu wa Hezbollah kuuawa hiyo Jumamosi? Ni pigo kubwa sana, kwa sababu ndo kiongozi wa juu kabisa wa Hezbollah, ndio kiongozi ambaye alisimamia vita viwili vilivyopita vya mwaka 2006 na 2010 kati ya Hezbollah na Israeli, na akafanikiwa vyote kushinda, ni chini ya uongozi wake. Na unapokuwa na kiongozi wa aina hiyo, anakuwa ni alama, anakuwa ni kiongozi ambaye ni mwenye kutoa matumaini. Kwa hiyo kuondoka kwa kiongozi kama huyo ni pigo kubwa sana. Yaani nadhani hili ni pigo kubwa sana kwa Hezbollah kuliko hata nani yule ambaye wa Islamic na umetoka kumtaja hapa, aliuliwa Iraq na Qasem Soleimani. Yeah. Kwa sababu huyu ndo top na ndo sura na ndo inspiration ya watu wengine wote. Cha kwanza. Cha pili, imezidi kudhihirisha kama tulivyoongea kwenye kuuawa kwa nani yule Ismailania Iran, kwamba network yote ndanzia kwa Iran na proxies wake wote, kuna kitu ambacho hakiko sawa katika upande wa kiusalama. Kwa sababu nikichambua kiintelijensia na mimi kwa akili yangu sina any proof, lakini akili yangu inanituma alikuwa sababu kwa kupatikana hizi coordinate na kila kitu ni ulimtaja hapa wa kutoka Iran wa IRG ambaye aliuawa nao, brigadier nani Abbas, anaitwa Abbas. Yes. Abbas. Yeah. Kwa sababu tumeshaona Iran wana access, wameweza kumaccess Hania, waliweza kumaccess Soleimani na wengine, huku walijaribu through pages ikaleta madhara ile madhara, lakini hakuweza kumfanya kikao kilichotokea ambacho ndo tukio la mauaji yalitokea. Ilikuwa ni kikao ambacho Abbas aliyetoka Iran amekuja kukutana na wanamgambo wengine na viongozi wa juu wa Hezbollah. Which means before that, katika mashambulizi yote yaliyofanyika hawakuweza kumfikia Nasrallah, isipokuwa baada ya kuja huyu ndo wameweza kumaccess Nasrallah. Kwa hiyo mimi inaniambia, akili yangu, logic yangu inaniambia huyu somehow waliweza kumtrace, kama walivyoweza kutrace wale viongozi wengine waliwapiga kwenye ubalozi wale mpaka Iran akaretaliate. Kwa hiyo kwanza ni pigo kubwa sana, lakini kiusalama it doesn't make sense, kwa sababu yani it's a disappointment, kwa sababu hamwezi mkakuwa na high profile meeting, kikao cha ngazi ya juu kabisa, katika kipindi ambacho kuna vita ya viongozi wote wa juu, katika eneo ambalo mnajua kwamba usalama wa lile eneo, adui ana capability ya kukufikieni.
huenda wakawa kwa kwenye andaki, lakini inaonesha andaki lile halikuwa capable kuzuia mabanka basta ambayo yalitumwa pale yakasababisha mauaji. Semba kabastas ambazo zimekuwa zinatumika zaidi ya mwaka sasa hivi Gaza, lakini hazijaweza kuleta matokeo. Lakini semba kabastas zimekuja kutumika huko, inamaanisha hii kwamba banka waliokuepo haikuwa salama sana. Kwa hiyo kwa ufupi ni pigo kubwa sana kwa sababu sasa anayeongelewa ni Nasrallah, lakini kuna alikuwa na viongozi wengine wakubwa. Sasa hapa ndo tutakuja kujua, muda unakuja kutupa, of course wame retaliate since then, how well structured Hezbollah is. Kama wana structure nzuri, of course automatically lazima atakuwa ameweka nini, utaratibu wa succession, kwamba akitoka Sky ataingia Smart, akitoka Smart ataingia Hendra, akitoka nani. Kwa hiyo ile chain of succession itakuwa tayari ipo, japokuwa nimekutana na taarifa ambazo hazijathibitika kwamba mrithi wa Nasrallah naye amekuwa executed, ila sijaweza kuiconfirm hiyo taarifa. Sasa viongozi wale wa juu waliokuwepo pale Nasrallah na wengine wamekuwa terminated, wameuawa. Chain of command, yeah, how strong is it, structure ya kiuongozi ya Hezbollah ikoje? Kama iko weak, then that's the, kuna uwezekano mkubwa sana ikawa ndo end of Hezbollah, kwa sababu jamaa watashambulia sana kwa juu, alafu watakapokuja ardhini, of course haitakuwa rahisi, lakini kutokana na kwamba breakage of structure control itakuwa ni. Lakini kama wana structure ya command ambayo iko strong, hata wakiondoka wale, then walioko huku chini, oh, wana